Pelia machozi, wamama walali kwa nyumba, wengine wamejifungua kwa njia. Vijana wetu wamekufa wakiwa kule nje, wababa wamekufa, wamama wameacha yatima. Shamba yetu leo hatuwezi tukapanda kwa sababu tunaogopa bunduki. Biashara yetu leo hatufungui kwa sababu tunaogopa bunduki. Your Excellency, watu wetu leo hawapewi ID kwa sababu sisi tukiwa Kenya tumekuwa worse than refugees. Ninatarajia ya kwamba in the next 5 months, iyo refugees status yetu itakuwa changed na tutakuwa citizens ya Kenya under your leadership. Our president, ninakuita our president because you will be our president. Ninakuambia our hope is in your leadership. Tumelia machozi, tumetoroka makwetu, tumepiga bunduki, tumetusiwa, na sisi tumesema hatutaenda kwa Mogoti anymore. Watu wa Marsabit wenye wanasimama imara kwa sababu ninajua kwamba sisi ni watu wa jasiri. Tusimame nyuma ya William Samoei Ruto. Ati nasikia kuna watu wanajipanga kwenda kule Marsabit na kuambia serikali yetu itatuangalia. Serikali yetu imetutupa, imetuacha, na kwani ni sasa ndo wanakumbuka sisi ni wanadamu? Wanatuambia ati wale wanyama yetu ambayo imeibiwa tutarudishiwa. Kama hatukurudishiwa, wataturudishia sasa? Wakikuja watafufua wale watu wamekufa? Kama hawakusikia kilio yetu ya viongozi, watakuja kusikia kesho? Ebu tusidaganywe.